That is not. That is not Mheshimiwa ataizona tuone za macho ile tuzungi tunachapa bwana. Yeni ile ni kama mheshimiwa. Tuone za macho mheshimiwa. Si afadhali nikuja na slippers basi. Ibei ni ya mheshimiwa, mheshimiwa pia. Sio. That is not correct. Nataka tao. Hiyo pesa si ununulie socks. Hiyo pesa ninunulie mbaya hizi hata. Ama ya 200. Ama ununue mashine ajinyoe. Eh, ama uweke mashine kwa. Mheshimiwa gani anakuja saloon ya mtaa? Mheshimiwa ngienda tao. Nini? Unanyoa ama uangalie nje? Hata mtoto. Mheshimiwa umeachwa sasa. Hii inaitwa kiparangoto baba shop. Jinyoe.